Kwa majina naitwa Mr. David Geoffrey Miombo. Kwa kabila mimi ni Mpare, natokea Same, lakini nyumbani ni Korogwe, ndoko ambako nimekulia. Mke wangu nilikutana naye mwaka 2015. Kimsingi nilikutana naye ilikuwa ni nyumbani kwao. Naitwa Mako Emanyo, ni mtoto wa nne katika familia ya watoto nane. Ni Msukuma, natokea Mwanza. Ya mama yangu amezaliwa Singeleni, baba yangu amezaliwa wilaya ya Kwimba. Kwa hiyo that's my origin. Mara ya kwanza nakutana na mume wangu ilikuwa ni 2015 mwezi wa 10. Ndio mara ya kwanza amekuja kandaziwa, maana alikuja kikazi, ndio tukakutana nyumbani. Ya alikuwa ni rafiki wa kaka yangu, walipangia ofisi moja, kwa hiyo alifikia nyumbani. Nilikuwa naelekea mkoa wa Mara. Kwa wakati naelekea mkoa wa Mara, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye aliniambia kwamba tukiwa tunaelekea Mara tutapita Mwanza, tutakaa Mwanza pale kama siku mbili tatu, alafu tutaenda kwa Mara. Kwa hiyo tulivyoenda tukashuka hapo Mwanza, sehemu ambayo tulishukia ilikuwa ndio kwao na mke wangu. Kipindi tunaanzisha mahusiano, kwanza tuliangalia distance, kwa sababu mimi pia nilikuwa bado nasoma na yeye alikuwa kwa muda huo alikuwa bado. Kwa hiyo akasema kwamba akiangalia huo muda anaweza akanisubiri. Kwa hiyo ni promise, I think labda yeye alichukulia kama vile ilikuwa ni mtoto, but I took it serious. Kwa hiyo sikuwa na mambo mengi at all, nikawa nimefocus sana na shule kwa sababu alikuwa ameshanipenda. Kwa hiyo sikuwa na mambo mengine yoyote, nikawa nimefocus tu na shule. Baadaye akawa ananitia moyo kuhusu mambo ya shule, kwa hiyo nikawa napenda sana kusoma kwa sababu nina mtu pia ambaye ananitia moyo. Kwa wakati tuko pale, wakati tunasubiri sasa kwenda Mara, ndio nikamwona mke wangu. Kwa kimsingi nilivutiwa naye kwa sababu kwanza tulikuwa hatufahamiani ndio tumekutana, lakini alikuwa mkarimu sana na familia yao ni wakarimu, wana upendo. Basi kwa nikatokea kumpenda. Kwa ndo hapo tukafahamiana, tukakutana, tukaanza mahusiano. Baada ya hapo nikaenda nikamaliza olevo, nikafaulu, nikapangia kwenda advance. Nimesoma form 5 na form 6. Nikawa nimefanikiwa kuenda chuo kikuu, kwa hiyo niko nachukua degree ya sheria. Yes, nipo chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Kwa mke wangu mimi nilikutana naye kwao. Swala la ndoa kimsingi mimi ndo wa kwanza kulileta, baada ya kuona kwamba tumeshakaa muda, ukaona kwamba hakuna haja ya kuendelea kukaa kama wapenzi, kwa sababu tumeshachunguzana, tumeshafahamiana vya kutosha, tumeshafahamiana familia zetu, na tumeona kwamba ni watu ambao tuna mlengo mmoja, kwa hiyo tunaweza tukaishi pamoja. Okay, swala la ndoa at first yeye ndiye aliintroduce kwangu. Kwa hiyo alivyosema kwamba alitamani tuoane, na mimi pia nilikuwa tayari na nilifurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana na nilikuwa namtegemea. Kwa hiyo baada ya kuona hayo nikamgusia swala la ndoa, naye alipokea very positive kwa sababu naye ni mtu ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba tunaweza kwenda pamoja. The moment nilisikia furaha sana, kwanza sikuamini. Yeah, I was very excited. Kwa hiyo nilifurahi mno sana sana sana. Yeah. Na pia namshukuru Mungu, familia yangu pia ilipokea hiyo jambo vizuri sana. Kwa hiyo nilifurahi mno. Lakini sasa nilipokuja kumwambia hili swala kwamba bwana tufunge ndoa mwaka huu, kidogo alikuwa surprise kwa sababu hakutegemea. Alikuwa anajua pengine labda ni 2030 huko 2000 na ngapi. Kwa hiyo alikuwa surprised, lakini akalipokea, na nafikiri nilivyoenda kwao kujitambulisha na kumvalisha pete, nafikiri akaamini zaidi. Mume wangu David ni mtu mkarimu sana, ana upendo. Kwa hiyo katika wote, of course wanaume ni wengi sana sana sana, lakini nilimchagua yeye kutokana na the way alivyokuwa kwangu pia na kwa watu wengine, kwa sababu ya navutiwa na tabia yake, navutiwa na mienendo yake. Nikiwa karibu naye
nakuwa ni mwenye furaha, najisikia amani sana. Hivyo ndio vitu vinanivutia sana kutoka kwake. Martha Emmanuel, kimsingi unajua kwamba nakupenda. Tena nakupenda sana. Kutoka tulipokutana nimekuwa nikikuonyesha upendo wa dhati kabisa, sio upendo wa kuficha. Unaona kabisa tumekaa wote, tumeishi wote kwa kipindi chote. Naomba na wewe unipende kama mume wako, uitunze ndoa yetu, uilinde familia yetu, kwa maana Biblia imesema kwamba wewe ni mlinzi wa familia.